Wakazi wa maeneo ya Milimani na Kulamawe katika kaunti ya Isiolo wamelalamikia ujenzi duni wa mwanakandarasi aliyejenga barabara inayounganisha soko la Kambi ya juu na barabara kuu ya kuelekea Isiolo hadi Meru. Wakazi hao wamesema kuwa mabomba yaliyokitwa huelekeza maji ya mvua kwenye maboma ya watu. Wakiongozwa na wazee wa jamii katika eneo hilo, wakazi hao wamelalamika kuwa kwa muda upatao miaka miwili tangu barabara ya kilomita 4 kukamilishwa, wanaoishi katika eneo la upande mwingine wa barabara hukabiliwa na matatizo wakati wa mvua, huku waliokodisha nyumba wakilazimika kuhama nyumba zao kutokana na maji ya mvua ambayo hufurika katika eneo hilo na kuenea hadi nyumbani mwao. Ni yule contractor naye alipatiwa kazi, hakumaliza drainage yake ya hiyo barabara vizuri, alikuja akafanya short drainage, na ndio mkiangalia hapo mnaona vile kumekaa. Hii maji mbeleni, wakati kabla hii barabara kutengenezwa, maji ilikuwa inateremuka mpaka huko chini mahali maji ingine inafaa kuteremuka, lakini baada ya hawa kutengeneza walikuja wakaiwachia hapo. Wakati kuna nyesha, watu wale wanakaa upande hii ya chini, manyumba zao zinajaa maji. Dixon Karanja ambaye ni mzee wa jamii alisema kuwa wamiliki wa ardhi katika eneo hilo wamekuwa wakitembelea afisi kadhaa za serikali katika kaunti ya Isiolo na Nairobi kuwasilisha malalamishi yao, na wameahidiwa kuwa kasoro hiyo itarekebishwa kwa uhisani wa halmashauri ya usimamizi wa barabara katika maeneo ya mashambani nchini, huku serikali ikitenga shilingi milioni 6. Hata hivyo, miezi 6 baadaye, ukarabati huo bado hujaanza, huku wenyeji wakihofia kuwa msimu wa mvua ukijiri bado watakabiliwa na tatizo hilo. Tulirudi tukapata barua kutoka kwa kura wakisema ya kwamba kuna pesa wana release, na walisema hiyo pesa itatumika kutengeneza hii karabat na kuteremsha maji mpaka huko chini. Sasa wanatoa wito kwa viongozi waliowachagua kushughulikia swala hilo kabla ya msimu wa mvua kuanza. Kwa hivyo sisi tukaomba serikali itusikize, ikuje tutatulie hiyo maneno. Tunataka haki yetu, pesa imetolewa kwa sababu ya sisi, na kazi ile tunataka kufanyiwa tufanyiwe kazi ambaye inastahili na kazi ambaye sisi tutaridhika.